wewe mkuu. Ah ah wewe bro huko na mchezo bana. Mademo ine mimi napeleka wapi? Unajua unajua kwanza tunaomba kinini Steve Okeja. Wewe ni Steve na sikianga aje na Steve na Dave. Ni kama anatulipia rent. Mambo wifi. Aya sawa tabonga mkuu kiasi tu. Poa sana mambo. Mwenene Ibra. Subote atakuanza. Umeona Ibra? Ibra sijamuona. Kwa siri. Ibra tumekawiana zini siku. Guys, sasa last time nilipata mke pamoja. Ah ah, juzi nilisho mko pamoja. Mimi? Imagine kwanza juzi sijamuona. Ah ah, wifi. Kwa siri. Simuona. Tulikuwa tunaye jana. Asiye head big deal. Alafu si mtu hakuna kingine. Nilikuwa naye wapi? Hakuna, sina kuambia kwa barabara. Kwa barabara. Kwa barabara sasa mnafanya nini the whole day? Tulikuwa tulikuwa kwa barabara. Ah, na timu ilikuwa pamoja wifi. Hebu kama niambie. Sikia, yeye ngamba basi uko hivi. Sema. Tulikuwa kwa nyumba. Alafu na tulikuwa tu tume Wifi, Sina kwamba ni official. Ah ah, wifi. Go serious lakini. Na bado ni kwa TV nadanganya. Lakini niambie, mkomafanyana Ibra na Ahmad. Tulikuwa tu. Mnafanya nini tu? Mnafanya nini? Lakini oh oh utanisema. Wifi. Ah utanisema. Kwani tumejuana leo? Niambie basi. Wewe utanisema. Niambie. Wewe mbona sikutrust? Ah ah. Mimi hebu niangalie. Naweza kosa naweza kukuseti kweli. Na bado yeye ni mkiu TV, hebu niambie. Ongea tu. Nimesha kwambia tulikuwa na mademo wawili. Alafu. Niangalie ukiongea alafu. Tulikuwa tunajibamba. For real? Tulikuwa tunajibamba. Wifi. Nothing big. Nothing big. Kujibamba ni nothing big. Nothing big. Sasa kwa hivyo Ibrahim ni cheat. Mimi sijasema hivyo. Na uwezi niambia kuwa serious. Mimi sijasema hivyo. Niambie tu. Ah, wewe ni kama mtu wangu niambie tu. Be serious, niambie. Ngoja kwanza. Ah, wifi. Hebu meza hiyo maji. No. Niambie lakini niambie. Mbu. Mhm. Ongea tu kweli. Hata ki chance. Siniambie kama Ibrahim na cheat. Eh? Siniambie kama Ibrahim na cheat. Ongea tu kweli. Serious. I'm very serious. Mbona siku trust? Mimi naweza kudanganya. Eh? Hadi kwa ni wewe feel au uone? Naona. Usipoteze hii chance by the way, niambia ana cheat. Nianza kuona. Ana cheat. Ibra. Eh. Ibra. Ibra cheat. Ah, wifi. Ibra cheat. Kwa serious. Una define aje cheat? Hebu acha kwanza kukunywa hii maji. Oh, wifi. Ibu niambi. Mimi ndio kukuona vizuri hebu niambi. Ana cheat. Sai Ibrako. Ibra. Wifi. Ibra ni mwacha huko kwa nyumba. Anafanya. Niambi anafanya. Suonge. Anafanya. Kuna modi mwili. For real. Akina niumiza. Kai pole, shika. Akuna madi mwili kwa nyumba. Wanafanya. Wanafanya. Tulia, niambia anafanya. Suonge. Serious? Ndiko anaye kwa nyumba. Akina pelewe ni mkiu tujaribu kunidanganya. For real? Ebu niambie. Ebu pendika kwanza ebu niangalie. Ah. Umuona Ibra? Tulikuwa na mademu hili. Alafu? Najua Ibra nakuwa na mademu wengi. Mm-hmm. So, alikuwa na mademu sita. Alafu? Akaniambia. Nataka nipe mademu ine. Mm-hmm. Serious? Yeah. For real? So, unakuwa na demu number 5. Sure? But,
kuko top 5 kwa boy na kwa girl. Eh? Nimesema? Thank you. Ko sawa. Cheki siko sure. Cheki. Eh, hey, bado nimechoma. Eh. Hey. Something must kill a man. Ai, mimi nani? Cheki Aisha.